So, class, today you have your exams, and can you prepare yourself well for this exam? It's a simple exam. God protect this exam that I'm about to do, Jehovah. Let me be able to do that exam. Let me be able to remember everything, God, that I have learned, Jehovah. With me all day long, let me see your presence here, Jehovah. So, take this exam. It's just simple. Nikitu mesoma usiogope. Bufanya. Wow, I knew I'd get number one. Guy, simple number one. Wow, God is good. What? Number two also. God is good. And number three. So, I hope mme prepare vizuri exam yenu ya leo. So it's just simple exam kama ingine. Simple kabisa. We, unachukua karatasi kwa nini asijakupea? We, don't sleep. Wake up. Make sure you are drawing your graph using a ruler. Alan, okay. Gradient, gradient. Ai, kwani hakuna yenye najua? Ai, ai, nakuwa serious. Ya katu najua. Chali kaandike, maybe napata. Ai, chali na ale. Wewe kijana, hebu amka. Wewe, amka. Hala. Sai ndo wanafaa nitoe mission yangu ianze. Sai, chani nione kama kuna mtu ananiangalia. Kuna. Hapo sasa. Mimi ni mbaya. Mission accomplished. Ndio, ndio ikiisha. Simple. Nadhani mtu aendaje maswali. Nilijua.